Mugni, Ahmed Mugni, anaekiwa tena kwenye kisigino. Ahmed Mugni anajaza go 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 yule yule tulimzungumzia Al-Farouq bin Muhammad msikilizaji, yule yule tulimzungumzia Al-Farouq bin Muhammad. Ola Marcelo de akuvuze touche haunika nambari mbili hukumu hauvea hamvu hauta ya Kenya kama mpira ngo hatoni hapana goli saka la goli linjia le goli linjia na final anakika yani il défend la kika ya sekati wa kubserka nguvu ijoe uni Kenya wa point bin na uni upanua majuwe wa sekati ya kika wahimi ya kuangalia mana mbalimbali ni koto ni oriente ya kwanua na ekipi ya Kenya la kika ya ini ya destabilize ya defa na uni ya magoli ya rani ya zima ni machi regia balia kaudiaka lazima ni juma de la nuclear ka mazeda kika mengo miramu na Kasim Godono here. Kasim Hausindi Hautaha. Benjalud Haunika. Belfardu Pramamamu. Oh, God! Mwili kwa jima ikae mbungu wa makaya wa katunu wa sana kant wala